Hello watu wangu wa nguvu, social influencer na content creator Diana Irimu, anayefahamika vyema kabisa kama Wanja Kihii, ameangusha ngoma mpya inaitwa Congratulations na kwenye wimbo she acknowledge herself kwa mali ya Steve Simple Boy. Kwenye verse yake ya kwanza, anawashukuru wanamziki ambao walisikia sauti yake after first this song na kutoa ngoma. Anamshukuru Bahati kwa kutoa wimbo, but ana question mistari zake na ana propose akidai mistari kali am call. Wanja Kihii pia anamtaja Samido na Joyce wa mama kwa kutoa wimbo mzuri, except hawakumficha hata kama ni kuwa dansa katika wimbo wao. She also mentioned ringtone for neglecting gospel industry, na kama ni pesa hana za studio, akasema ata provide wapige korabo na Madam 2020 Justina Siokau. Pia aliweza kumtaja KLG The Don, na akasema kwamba KLG aweze kumrudishia shilingi zake 800, na pia aliweza kwenda zaidi na kumention Andrew Kibe, na akasema Andrew Kibe avae dera kwa sababu wako na umama. Kitu ambacho tunangoja ni feedback ya Andrew Kibe. Kama wengi mnamjua Andrew Kibe, feedback yake ukua moto kama pasi. Guys, that's all for today, and if you're new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.